Ndio akakuja Nakuru. Lakini alikuwa kuja nyumbani anatuleteanga ma shopping nini vitu mingi sasa. Si mtu nini. Ni mtu mchangamfu sana. Akiwa anatuletea mao unga karibu pele mbili mafuta. Na baada ya kurudi lazima anatuachia pesa kidogo. So hivi ndio mimi najua kabisa. Tulistoka sababu mimi niko na watch news hiyo saa moja hivi. Nikasikia tu chini. Yaani aiko nikuja vile niliona walitoa nini picha yake ndio. Nikastoka sana. Ndio nipata nasemanga maybe saa zingine. Unastoa tu wengine ukitoa habari kabla hata wasasi wajajua. Inaweza cause distraction ingine pia. Mimi ndio najua kwa sababu tulisoma naye kafu. Mpaka tukamaliza pamoja. Akamaliza shule 206 na mimi. Mimi nika join NYS 208 mwezi wa pili. Alafu akaandikwa police 208 mwezi wa nne. Alafu alijoin mwezi wa nne kwa sababu alikaa karibu mwezi nne nyumbani baada ya kuandikwa. Kutu ajisalamishe peane silaha kama kuna silaha ya serikali apeane na ajisalamishe. Hiyo tu ndio mimi naomba yeye kama mtoto wangu niambie hiyo vitu ambaye alifanya si mzuri na Mungu amkuse roho yake awache hiyo mambo ya kumwaga damu ya watoto wa watu. Ajisalamishe tu akuje bas alafu mambo inaisha. Ni msichana mzuri tu sababu ni mtu mchangamfu ako na raha. Akikuta nyumbani hapa ni mtu mzuri kabisa. Huwezi jua ya kwamba ako na shida gani sababu unajua mtu kama hajasema shida yake huwezi jua. Na mtu ukiona ako na raha so huwezi uliza yeye mambo mengine sababu mtu akiwa na raha unajua wengine mtu ukiona si mzuri hali yake vile umekuwa ukiona kama inabadilika ndio unaweza uliza. Lakini ukiona vile anakaa ni kama kawaida tu. Ni kama kawaida. Hakuonyesha jambo lolote ambaye pengine iko na shida. So hakuna kitu kingine ambaye tuliona kama iko na shida. Yeye alikuwa tu na furaha karuti namna hiyo. Na hakuchua. Pia sisi kama wazazi tunasikia uchungu na ni mzuri kama watu wakipata habari ambayo inasaidia watu waseme tu kitu ile ya ukweli. Isiwe tu ni mambo ya ubumi tu ya kwamba sijui imefika wapi, imekuwa wapi, imekuwa wapi. Ni mzuri kama mtu ameona kitu mahali na ikiwa ni ya ukweli, kama hizo mahali ameona hiyo msichana na ni ukweli, aseme ya kwamba ameona mahali fulani na hiyo ni ukweli. Ili pia sisi kama wazazi tunasikia uchungu sababu kidogo unasikia ameonekana kidogo hakuna. So ndio atunge furahia. Hiyo tu ni kama speculation ya kwamba imekuwa hivi na si ukweli. Ni mzuri watu waseme
wa report kitu ambaye ni ya ukweli. Sababu ni uchungu. Uchungu ya mwana ni mzazi anajua. So ni mzuri mtu akipatikana kitu ya ukweli, watu watangaze kitu ambaye kifuatwa iwe ni ya ukweli. Isiwe ni mambo ya kudanganya ya kusema uongo.